Salimia watu wa Mungu. Nawasalimia kabisa. Unaenda wapi sasa hivi, Pastor? Naenda upande wa Loilo. Huko ndio naenda kuhudumu leo. Yeah. Good. Wow. Have a good time. Thank you. There's no transport system here. That is a border. Watu wakuje waambie Mungu ni asante. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Hapa nitakushukuru kwa moyo wangu. Wewe Mungu anataka umrudishie shukrani. Isipokuwa watu wa Kenya ni waombaji. Sijui hii nchi yetu ingekuwa namna gani. Lakini kwa sababu kuna watu waombaji, wewe pengine unakula ugali mwaka kwa daruti, lakini kuna watu ambao wanajifunga kula na kunywa. Nikimalizia, nataka watu wa Mungu mshukuru Mungu, mumwambie Bwana ni asante. Rudisha kamba yako nyuma, ona vile ulikuwa unaambiana na Mungu. Hivyo na wewe, hata kama umevinyiliwa na bado hapa dakika hii pasamasa na hubiri, bado haujatimiziwa haja ya moyo wako, na unaona sasa tuko karibu kufika ukingoni wakati ndio huu. Na wewe endelee kusema Bwana, bado ni Bwana maishani mwangu. Bado ninamwambia Bwana wastahili katika jina la Yesu Kristo. Maana walimwambia bado wewe ni Bwana. Hata ikawa ni namna hiyo, wakamwambia Nebukadnezar, hata ukituweka kwenye shua la moto na Mungu wetu akose kutuokoa, bado tutamshukuru na bado tutasema yeye ni Mungu wetu. Kitu watu wa Mungu walikuwa wanamalizwa nayo ni kwa sababu ya kufa moyo. Kama sahihi ninahubiri, kuna mtu anasema pasta, kama ungelijua kesho gani nimekutia. Hata ninajaribu kuita jina la Bwana, lakini Mungu angalia kuna wengi. Lakini uendelee kumwambia Bwana, bado wewe ni Mungu ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Kwa nini watu hawa mkikosana bado mnavumiliana? Hata Mungu anataka kuvumiliwa, sababu bado yeye ni Bwana. Mwamurudishia Mungu shukurani kwa mwagawe Bwana ni asanti. Uwache kuona yale ambaye imetokea. Useme kama hawa vijana, hata ikiwa na mna gani, hato Yesu wala ni Yesu dani ya maisha yangu. Hata ikiwa na mna gani,